naona tuko na nafasi, na naamini ya kwamba tuko na nia ya kuhakikisha ya kwamba tukifanya pamoja tunaweza kuinua uchumi wa Tanzania na uchumi wa Kenya. Naamini Mheshimiwa Rais kwa dhati ya kwamba tukiingia kwa kazi hii kwa njia ya kushirikiana, ushindi utakuwa wa wananchi wa nchi zetu mbili. Vile tulikuwa tunasema hapo awali, Kenya na Tanzania na wananchi wetu wakijiona kama mandugu ambao wanashirikiana badala ya kushindana, sisi wote tutashinda.